wanaazimio tibim. ODM mambo sa mkoaje ODM. Kuna watu wa Jubilee. Mimi naitwa Kenyongo Misheke. Nimetoka Murang'a County, Kiaro constituency. Kwanza nataka kuongea hii mambo ya huyu mzee anaitwa Atuori. Huyu mzee ni Coneman. Wakati wa kampeni huyu mzee alikuwa kidete na sisi. Saa hii ameshindwa kutetea watu. Na hiyo kiti amekaa zaidi. Tunataka sasa vijana wapewe kazi, huyu mzee tumpeleke nyumbani. Na I'm very sorry. Kwa hiyo bibi yake anaitwa Ankirobi Atuori. Kama ulizunguka Kenya mzima, ukitafuta bwana ukapata ni Atuori, hata uko na shida. Na nakuambia kama una matumaini ya kuzaa na Atuori, hapana usizae na huyo. Kama utatuletea breed nyingine ya huyu mtu kama Atuori, hiyo tumia kodom. Hiyo nakupea free advice. Kwa sababu huyu mzee ni mjinga zaidi. Huyu mzee ni mjinga zaidi. Nakumbuka wakati huyu mzee alikuwa Azimio. Ruto alienda sijui nchi gani. Akasema hajaiona mjinga kama huyo. Juu yeye ni kutuziana shenzi. Anatuambia yeye kama angekuwa anajua mama ya Ruto ndiye angemuoa. Huyu mtu ako na akili kweli? Na saa hii ako saidi ya Ruto. Ameshindwa kutetea wa Kenya. Na sijui kwa nini Mr. Speaker hujaweka kama ikuwe manda. Hii mambo ya Finance Bill 2023 ambayo kila mwananchi either umeajiriwa na kama hujaajiriwa, hii lazima itafinya kila mtu Kenya hii. Lazima ifinye kila mtu Kenya hii. Na mtajua Ruto ni nani. Na huyo Ruto alisema apanguingwi. Na ni ukweli apanguingwi kwa sababu yeye hata viongozi ashaweka kwa mfuko. Ruto alitoka Israel jana. Leo hivi alikuwa anafanya kitu inaitwa housing. Alikuwa na sijui ni mradi gani, sijui ni Israel ama ni wapi. Lakini tumesikia hata yeye analia. Ameambia akifanya campaign, alikuwa na viongozi wengi zaidi. Lakini siku hizi hawako, wamemtoroka. Kwa sababu gani? Hata viongozi akina Peth anaitwa wote, huyo alikuwa Seth Panyako. Alisema walikuwa nakaa chini na huyo jamaa. Wanaongea mambo sense. Ina make sense. Lakini leo hii huyu jamaa hata askiki. Tax imekuwa 60%. Ametuambia ati viongozi ndio wanalia hii mambo ya mortgages. Ati viongozi ndio wanalia. Ati wataki mahasras wapate mortgages. Mortgages ni ya mtu ameajiriwa. Na kama anataka hii mortgage ipate kila mtu, atuajiri sisi wote wenye hatuna kazi ili atu deduct 3%. It is very unfortunate. Anatuambia hata mtu wa mama mboga atalipa hizo mataxi zake. Sasa hii kuna mtu ameajiriwa mshahara ya 20,000. Na unamkata ile 3% na hizo accumulative taxes. Na una expect huyu mtu apeleke kitu kwake nyumbani. Na nataka pia kuongea na viongozi wetu. Specifically mtu anaitwa Regathe Gachagua. Na mtu mwingine anaitwa Dede Nyoro. Huyu mtu ni nyinyi mlileta huyu mkora huku Kenya. Mlizunguka Mount Kenya, mka make sure huyu mtu amepata kura mingi sana. Lakini leo hii kuna amefanya kitu inaitwa kwa Public Service Commission. Amechagua slot 20 za mamba ambassadors. Na out of 20, 11 ni carriages. Kabisa, wati kuwe hivyo. 11 ni carriages. Huyu mtu saa hii Ruto amekuwa mwerevu sana. Mukami amekufa. Nani amempeleka huyo Regathi akatengeneza mazishi kama chairman wa kijiji. Akifanya mazishi huko anafanya positioning. Wakikuyu hakuna mtu mmoja isipokuwa Pirate Gereshe. Hao wengine wote 11 out of 20 wa carriages. Mnakumbuka juzi alichagua watu wake wa carriages na sisi wa Kikuyu tuko nje. Makabila zingine, it is very unfortunate. Hata Waluya wamepewa position moja. Wajaruo hakuna hata position moja. Na mjue hizo ni three major groups, tribal groups kwa hii Kenya. Alafu mtuambie huyu mtu tusiende maandamano. Sisi tuende maandamano tutoe huyu mtu. Nikimalizia juu ya time, kuna kakitu kako hapa. Na mtanikubali niwasomee kidogo tu. Ati huyu jamaa wakati wa hotia. Nataka muniambie ama ni ukweli ama ni hotia. Nikiwasomea
Unaniambia ni true ama ni hot air? Hasra fad. Hot air. Hasra fad. Hot air. Unge 150. Hot air. Gasia 300. Hot air. Tuko na plan. Hot air. Wi-Fi kwa kila kijiji. Hot air. Ati anatuambia five. Hot air. Ati stima. Hotea. Ati mtoto wa mau mau. Hotea. Ati cheap fuel. Hotea. Na huyu jamadi mnaexpect atupeleke ati walituambia ni 10 years. Huyu mtu mnataka aende miaka 10. Sisi tumngoe kwa hiyo kiti. Si baba akuje tumngoe kwa hiyo kiti. Wanaazimia tibim. Unataka huyu jamaa tumngoe kwa kiti ama tugojee sisi wenyewe tufilisike. Alikuwa atuita wanawazimia, si ndio? Anataka watu, anataka tuzimie. Anataka siya tupia tuzimie. So nawaambia hivi wa Kenya, tuungane pamoja. Baba yetu Raila Amolo Odinga, kuja tuenda maandamano. Hii Kenya usipoenda maandamano, tutakufa sisi, tukigojea, ati bipartisan, wanaita bipartisan ya 60 days. Hakuna kama kitu hiyo. Na baba ukishindo tuenda maandamano, tuko na babu Owino, tutaenda na yeye. Kwa sababu tukikubali hivi, sisi wenyewe tutakufa na tutaua generation zetu. Asanteni sana, naitwa Kenyongo Misheke, kutoka Murang'a County.